no ne data TV. TV yaku wewe tete mono. Yukita na mururu mamu nene ma. Era memera kianaro ni amiru angekoyo. Gado shi mwanyi nudu wakuthie na mbere guikara mitabu ine ya Jita TV na ni mwoko wakwa atitafarira ya shagararan wethiite na mbere na kugacirithia utuko waku wakahinda gaka reke tukorwo tukimurika mohoro kuma miena itiganite amwe mamariete kuharĩrĩria utuko wa umuthi ni maya. Eoje de kuria mashokirio besha iria maigithetie ruhongeini rwa NYS. President Uhuru Kenyatta mena mutongoria wa South Sudan kwaririria shigie gucokiriria thayo bururiini ucio. Kiama gia PNU na maendeleo chap chap kwa bega campaign county ne ya Embu niguo kuhitana na kiama kia Jubilee. Niyodo wa mauna magi maige itakira kutuwara na hamwenani mubuwa shage hamwena mutoli wa Sheko An Kahoboro tukia bidiria itamineri ya gudingiriri ya mwige okani itabaru dhirikari ya Jubilee idhura no inituwele keide President Uhuru Kenyatta niya shairire matora ine Makiabu Tinganga Remuru udare mwena wa Nyabare kule ashokiri ya mwige gado ni kweyumeri haliwe ya dekidia wakuwa ya kura oho mutoguri ya wafruri niya hinyiriri ya Kenya metikira kuigadhayo muno makiri ya rere tuwele keide idhura no. Akiaria riria kugendete kaunti-ini ya Kiambu muthamaki wa bururi Uhuru Kenyatta ni amenereirie ngwatanĩro ya NASA gukwa kiuga ati muoroto wao ni kunyitanĩra niguo magayukanie mũingĩ na mũthingi wa ukabira. Hao ni kulete mambo ya uchafu wa ukabila, ni kutuletea mambo ya kutusi wengine, ni kutuletea mambo ya chuki. Muthamaki wa bururi ni igire kiama kia Jubilee ni kifagite na nimeharĩrĩirie gutigĩrĩra kwĩna thayũ guothe bururi-inĩ kuona ndeto cia ũcogeri ni ikoretwo ikĩgayũkania mũingĩ. Sisi wenyewe tumejipanga, tunajua tunaelekea wapi. Sisi hatutaki mambo ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Sisi tumeona shida ambayo imetokana na viongozi kuongea maneno ya kugawanya wa Kenya katika misingi ya kikabila, ya kirangi na ya kidini. Nige muthamaki wa bururi ni oigire no iguthie na mbere gukinyeria mũingĩ motungata ma uthii wa na mbere rũndũmwe na guthingatithia thayũ. Tunataka sisi kama taifa la Kenya tuweze kuendelea na yale maendeleo ambayo tumekuwa naye. Sisi tuwasema tuataka kuendelea kuunganisha wa Kenya na tuataka kuendelea kuleta amani katika taifa letu la Kenya. Na haya ni mambo ambaye kwa muda wa miaka minne tayari tumeanza. Ishereini riake muthamaki wa bururi ni akumetwo thutha ni atongoria kihiri arĩa ni hamwe na munini wake William Ruto na makorwo makigenda icigo-inĩ ta Tinganga, Kiambu, Limuru, Nyabare, Kimede, Kagwe, Githunguri. Nugari wa Boy Jata TV. Makiria mabeo jethe giri mwena magana matatu mamirogo etano kumagishigo kia buge kia Laikipia East ni mauliti ya maneo besha shiao ili ama igithetia na roho ogeru wa NYS kurea makoretuwa makiru tawira ya kudige kenige ni kirega nete na mufago uria uriho wagudhode kwa wadhothayate ili ya mere ituo makuru omari anyiti temi makiuga oyotiguwa wale weguano uliria majiri ili ya uira roho ogeine ruu. Leu ni mauliti ya dirikari ima shokiria besha shiao ili ya ni muigana wa shirigi mbidio ni ikumine mwego kiriuguo minister wa uga wa mahinya mwagi wa kiojuri uria wana nilire na gikundi kiu ni amereire ni akurumirira ndetweyo na atigirire kihoto kiao ni kia higio. Sinda yetu ni moja. Wakati tuliingia kwa sako kwa NYS hatukuwa tunaambiwa tutaingia kwa sako.
Sahi sako sahi ndio tunaambiwa ile pesa tulitoa tuweke kwa sako ili tupewe loan. Na sisi hatutaki loan, tunataka pesa yetu ile tulisave ili tupatiwe tufanye kazi yetu vile tulikuwa tunafanya. Sisi hatutaki loan na hakuna kitu tunataka kwa sababu kuna kijana ameingia kwa kazi ndiye ajipeleke shule au apate kazi nyingine ya kufanya. Wengine wako kwa shule. Kwa hivyo mimi yule nani moyudi akipatiwa loan atalipa na nini na anaenda kwa shule. Kwa hivyo sisi naana kazi. Kwa hivyo tunataka pesa yetu tujipeleke mahali tunataka kujipeleka tuendelee na kazi zetu. Hatutaki mambo ya sako na hakuna loan njuki nipatie loan. Na tugithie mwena wa gishwaine atumia kuma kaunti ya Mombatha ni maugete maya gutafunia murugano matari na guo thutha wa munini wa gavana kaunti ne eo Hazel Katana kwenye malio ni gishudie kiama afitha a kaunti eo. Atumia ashio maugete yate kumaliria Katana adha mire kiama kia Jubilee kuma kiama kia ODM ni akureto agitogana na uregani mune kuma kure dhirikali ya kaunti eo ukirikana ona edushia wafishi yake ni shirigete kuruto na itanya litowe kaine o watumia ni urete ateti arume gutea aruna ao atumia. Makiali ya anadikia mohoro atumia Mombasa County matogoretio ni Aisha Mwindani. Maugete kurumerira kuthama kwa munini wa gavana wa Mombasa Hazel Katana kuma kiamakia ODM. Na kukorua kijira Jubilee ile ugavana wa county eno Ali Hassan Joho. Ni akoleto akimunya naridhia kule ya rutiwira wa afishine shia county ya Mombasa. Na toho uo kumukuruhani ya naweishi wa idoshia county. Kwa mana tumechoka kwa huyu mwanamke kuonewa. Kila kukicha maneno madogo madogo anafanyiwa. Ndani ya ofisi yake kuna makochi ya leather. Kuna nini friji. Kuna vitu vya thamani. Kwa nini hakuiba aibe vitu ambavyo ni scrap? Na todwa tumia ni makiri na kioto gegatifa na nigine mayuketi ya iturua gora nishia wadha nigu wa the foruline. Kugikinya matiko heo gitio kiaone dudu ya Governor Joho. Wanawake tutavua nini? Wanawake tutavua nini? Uhuru Muigai Kenyatta yu watu amini na yu watu heshimu sana. Hawa watu wengine wadogo wadogo ni watu gani? Deputy Governor aibe viti apeleke wapi? Tunaweza kuuana. Tumesema sisi wa mama ni wabaya, tunaweza kuuana vibaya sana. Tumetetea mama mwenzetu na bado tutazidi kumtetea. Tutamtetea paka milele milele daima. Mrurugano wa tumia ya utafanilio ginyagia kiharo inekia Uhuru Gardens. Kulia maugetele umahete governor yoha mwena adudu yake. Duko mwagwa jama koromatea ni ilie meyaluele ya manadhiye na abele na kualia ya gudho kiri ya letoa. Hazel Katana ule yale unumumeba wa Jubilee. Njata TV kuma kiharo inekia Uhuru Gardens Mombasa County. Letu alia kwane juguna. Wawa idimu. Na turi oshigie utetishi ya mashie PNU hamwena maendeleo chap-chap. Nishie bitehe makauntini ya Ebu. Nigu kuhinyiriri ya mwigie umanyite baru idhuranu ini tuwele keire. Guwateneno ishishere, nishishere ishigu itiganete kauntini eyo. Kulia anyotiri aitiru wa gorani alia madhamete kumakia mainekia Jubilee madhire nabere na kuhoya kura. Gavana wa Meru Peter Munya nuwa otogridia togria kia makia PNU na kio kia makia maendeleo chap-chap. Gia togrio ni gavana wa Machakos Dagitari Alfred Mutu. Na atakuwa kuhutubia, atakuwa kuhutubia in a short while. Tutimize ile ndoto tulikuwa naye wakati tulikuwa kwa mbasi ya kwamba pande hii ya Mount Kenya East pia iwe na ile inaitwa bargaining power kwa siasa ya Kenya. Lakini mkajua yule mzee wa Meru aliusa hiyo mbasi. Si mnajua aliusa? Sasa alipousa sisi tukasema bando ndoto haijakufa. Tukasema tutatafuta another vehicle ambayo itatupeleka huko. Sasa tumesema ndoto letu tutamistimishwa na chama cha PNU. Uhuru Kenyatta pia amesumbuliwa sana na ufisadi. Kwa sababu yeye si mwizi, lakini kuna watu wa serikali yake kwa muda mrefu wamezoea mambo ya kuiba. Lakini huu wizi pia
umeenea pia kwa viongozi wengine wa opposition, na tunawajua. Wengine wanafuta pesa, wengine wameiba kwa muda mrefu, na hapo wanasimama wanasema Uhuru ameiba. Na hao pia ni wezi wa kupindukia. Sisi tumekuja hapa kuuza sera zetu za maendeleo chap chap. Tunataka wananchi wapate haki yao wakiwa hai. Sisi hatutukanani, tunawapatia viongozi wengine wa vyama vingine heshima, waitishe kura zao kwa heshima. Na kimubuge wa kadara Alice Muthoni wa Wahome ni amenereirie gwatanero ya NASA akiuga thehariririe ni undu wa kihitahitano gia gitikia o president kuona matiri marathura uria ukarirukie federa ya gwatanero iyo ukiri uguo mubuge ucio ni urite aikaria kadara kuhe mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kamweke ya guthii na mbere na gwatha bururi wa Kenya. Nashukuru sana na pia mheshimiwa wetu tumeshukuru. NASA ni mutinono gwati gutindaga tukihana tari kuhuhania turahuhania na mutongorio gwetwa Raila Odinga na andu ake matiri mareharirya githurano kuguo Kenyans matibati kumathikiriria ara maraigura ndirauga mamenye ati mundu ndeharirye githurano na niwego na ithwe twandikithia ara matigarite na tweharirye gukamuregana kwa guikiria Uhuru Muigai wa Kenya takura na tondu na ma umuthi kingikwa gutire na mupizani mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta nowe candidate wa president andu a matiri mararuta candidate na kuguo his excellency ndagetigire twithutha wake ta ruriri na twithutha wake ta ikiakura. President Uhuru Muigai wa Kenyatta umuthi ni agiire na giikaro na munini wa mutongoria wa bururi wa South Sudan Taban Deng thigirini wa iregi gukumuciwa Nairobi kuria maaririe ciige gucokereria thayu bururi-ini ucio ningi hindi ya giikaro kiu eri acio ni maaririe ciige wonjoria bururi-ini wa South Sudan kuria Uhuru eranire ati ni eguthondeka kigomano kigie wonjoria mucii-ini munene wa Juba. Nwega ni ndu wa guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuko kahinda gakaretwe gukorwo tukiamukira ndumiriri cia wonjoria onetwe gucokeririra maria matigarite.